Juno Tino Lucy, mimi ni mkulima wa hapa Ero, tena kio moja ya viongozi wa hapa katika eneo hii yetu ya Ero National Irrigation Scheme. Ningependa kusema ya kwamba tunarudisha shukrani sana watu wa KNTC kwa sababu tulikuwa nao hivi katika mkutano hapa na walituahidi ya kwamba wataanza kuchukua mchele. Kwa kweli tulikuwa na changamoto ya mchele kwa kutoenda na ilikuwa imeshagwa kitambo, lakini sasa ilikuwa imekawia kabla haijachukuliwa. Na bwana director wa KNTC pamoja na watu wake ma officials wake walipokuja hapa hivi walituahidi kwamba watakuja kuchukua mchele in less than 2 weeks time. Kwa bahati mzuri wamekuja less than a week, na hata leo mkiangalia mnaona kama mchele inachukuliwa. Nilikuwa nataka kuwarudisha shukrani sana kwa sababu toka siku ya leo utakuta kwamba wakulima wetu watafurahi venye hii truck imekuja hapa hivi. Wengi wameshajua kwamba mchele inachukuliwa hapa hivi. Juu hii truck imepita katika soko yetu na wakulima wengi wameiona. Kwa hivyo ningeendelea kuwasia kwamba walikuwa wamesimamisha mambo ya milling, na ningewasi hata bwana director palipopote tu penye aliko aweze kufungulia mambo ya kisiagi iendelee kusiaga juu leo nafasi itapatikana hapa, na waendelee kuchukua hizo michele zetu zenziko hapa hivi, na hata kisiagi pia waruhusu tuendelee tuanze kumil kutoka siku ya leo. Hiyo ndio ombi langu peke yake ambaye ningetamani popote penye aliko aweze kusikia hivyo, na ikiwezekana wakulima waweze kupata faida juu watu wa KNTC ndio walituambia kwamba watakuwa kuchukua mchele yetu. Kwa hivyo kama mchele bado imekwama pale kwa paddy store ya kwamba iweze ikakuwa mail mpaka au ndio waturuhusu, ninawaomba tu waweze kuturuhusu tuendelee kumil mchele yetu. Kwa haya machache.